me zumbó una chiva. I don't have time, man. I don't have time. Yeah. Mako. Yo. Huyu ni Mako mmoja mwenye najua. Ni mimi bwana. Ni mimi huyu mmoja. Miezi mbili USA umekuja kutusumbua. Umetoka huko 2 minutes ago. Umetoka 2 minutes ago. 2 minutes ago. From you, two minutes? All the way from United States of America. Kwani 2 minutes ago ni kama kwani ulikuwa unameza mad? Hapana, nilichukua electric plane. Ikanichua. Kama vile unasimama kiropu, unasiba pa. Hivyo ina travel. It travels at a span of a right. Sawa. Yeah. Mako. Yeah. Usisali bwana. USA. Yeah. Unaishi side gani? Unaishi mtaani. Huko tunazanga mtaani. Meno. Hapo kando ya John Cena. Unacho anaishi meno hii ya nini? Kina huko meno. Wacho chinga akasakana ndipoke huko. Meno sota. Au kusoma history. Oh, yeah. Meno sota. Meno sota. Umesema wewe ni jirani wa John Cena? Eh, ni city, unajua ni city kubwa. Inabeba legends. Actors. Sasa mimi nikaenda nikaweka hapo kwa actors. Oh, hapo kwa John Cena. Eh, unaona ukitoka tu hivi 2 meters WWE wrestling kwa hapo kando. Unaenda live? Eh. Hiyo watu ni watu kweli? Wale ni watu, wanapigana. Kuna kama kuna flash kusiku nyingine John Cena amepigana akaniangukia hapa. Ikabidi niende hospitali. Kukuangukia tu? Eh. Enyo kwa maisha ni noma. Maisha uko ni raha. Kuna maisha ni tamu raha tupu. Na hii chakula mnakula aje? Umejua USA chakula huko msiwai jari. Umeona huko watu hakuna mambo ya njaa. Poverty is not in USA. Hakuna poverty. Eh. Unaona kama hizi kondoo zenye Musa walikuwa anachunga huko 1962 ndio ilichinjwa. Tunakula saa hii. 1962 bado kondoo iko kwani mnaweka wapi na nyinyi? Kwa bridge. Kuna bridge for the city. Kubwa kama inatusana kama KICC. Fridge ya city, hiyo ni ya city. Eh. Hapo maskini nini unaweza ndio unachukua chakula. Buri, unani unaswa hivi? Ai. I want a kondo. Makoma. Nasimu nipeleke huko bwana. Huko tabia yako haiwezi kukubalia. Kwani niko na tabia gani? Tabia yako ni mbaya. Mm. Eh. Hapa kwa kunini kuchagua hewa huko nyama. Kwani hizi ni kitu ya kawaida unachafua hewa? Hapana huko. Huko ukichagua hewa unasikwa. Unasikwa kwa mchanga, ndio hiyo hewa inatolewa, inaenda kwa branches. Hizo branches zinakuwa very beautiful. Sasa utaoi nyamba for the next 20 years. Sasa kama mimi hivi sitaoi nyamba.